ukiangalia msi ana hadi sasa na face ka depression kiasi. Ala. So hadi sasa hii mimi naweza muadvise afai kuingilia mapenzi. Unaona? So wewe unaona sana sana shida yake ni mapenzi yani. Mapenzi ndio ameshika mapenzi hadi like, mimi naweza sema haku take time kutafuta kijana anampenda. Mhm. Yali kimbilia mbio kusettle. Unaona? So hapo ndio alikosea. Unaona mwenye alisettle naye akuwa anampenda, alimtumia. Then venye alipata kitu anataka jamaka. Kaina. So mimi naweza advise yo msichana juu sasa hii atateseka sana, unaona? Plus sasa hii hakuna mtu anataka kumsaidia kusema kweli. Sasa utapata tu blogger na mtext juu oh kuja nikusaidie. Lakini huyo blogger msaidie tusione. Acha Mungu akubless. Yeah. But mwenye anamsaidia bado anamfanyia interview. Haifai hivyo. Kama kuna mtu amejitolea kweli anataka kumsaidia, aenda msaidie tu behind the scene, unaona? Asitupostie sisi. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK. Na hapa hivi pia tuko na Mundi ya TV na tuko na Fagilia TV. Ndani ya nyumba. Na leo hivi by the way tuko na msee mzito sana yani ambaye tumekuwa tukimtafuta. By the way tumemtafuta tu sana yani. Sijui amekuwa siasa, amekuwa politics ama amekuwa wapi yani. Bro kuja kwa show bro. Mambo vipi bro? Mambo poa. Ufiti? Mimi niko fresh barida. Barida. Yaani una copy Steve Simbo boy. Huyu jamaa ameweka msemo mzuri sana. Utaipotea Kenya. Ama wewe ni project ya Steve Simbo boy. Inaweza kuwa. Chini ya maji tu. Bana. Unajua hii ni vitu itaki mbogi. So bro umekuaje yani? Mimi nimekuwa poa. Umepotea tu sana yani umekuwa wapi? Kwa tumeenda kuchagua rais. Rais muhimu kwanza. Ruto. Mimi nasema rais, sijasema Ruto. Tulikuwa tumeenda kuchagua rais wa Kenya, the fifth. Si unamjua? Bado nimekucheki umenikumbusha, nimekucheki ukitetea pale jala sana yani. Wapi? Amekulipa nini? Hapana, mimi sina hizo story. Najua politics. Politics ni vitu ngumu sana. Ukiziingilia na kifua utaumia. Yeah. Lakini tuko huku tu tunachapa mashughuli. Tuone venye Mungu ametupangia bana. Kabisa ametupangia tu mazuri yani. Mazuri lazima na tuweke bidii. Na bibi yako wapi? Unajua tuna expect kuone na bibi bro. Super amelala. Ume break up. Wapi bado? Na mmengoja break up sana, mtangoja. Si mimi ni Mundi ya TV pale. Mundi pale nyuma ya kamera. Ametegea. Msupa yako lakini yako busy kidogo. But next time nitakuletea msupa kama unamtaka. Kabisa. Si ile namtaka ni mchukue. Namtaka kwa show. Nitakuletea kwa show basi next time. Bora ukwe tuna maswali poa. Kabisa mimi maswali niko nazo bro. Anazalia live kwa kamera mama. Yeye ni mulialia. Ni mlialia. Noma kabisa, so leo tutakuwa tunachapa naye story ndio tujue ni aje. Yes. Pale wacha tuanze pale na Goddy. Goddy aje, unajua by the way ni best yake kabisa yani, si ndio? Goddy. Goddy. Ni best yangu. Goddy by the way kwa api, unajua tumezoea sana ukuja naye. Sijui ako wapi sasa, inaweza sema ako kwake. Ama ako shule. Ako na bibi yake yani, akimudhi. Wacha nisimalize. Anaweza kuwa ako shule. Ama ako kwake. Mhm. Siwezi jua penye yako. Yeah, so uhusiano wako na Goddy. Unajua kuna watu pale kwa mtandao. Nilipost clip ingine ya Goddy. Ukiwa bado. Nilikuwa ni ngoe bro. Ukiwa bado ndani. So watu wakasema sijui ni kama nyini mabro. Nyini kuna kitu kama kuzo. Kuna kitu kama. Ebu ufafanua. Goddy ni best yangu tu. Ni my close friend. Ni evil friend unaweza sema. Hakuna kitu ingine. Ni best. Kama mimi na wewe. Wewe mimi ni nani kwako? Best bro. Hivo sasa. Mimi na yeye ni mabest. Ya kabisa ushasikia. Najua watu wamekuwa na maswali tu pale. But sasa hii najua. Wao ama wewe. Si mimi. Si kama ile ya Mundi. Unajua Mundi alienda mahali akauliza the Pluto. Ndiyo hui Mundi ya by the way. Eti akauliza the Pluto aje. Akauliza the Pluto. Wacha ni kuambia kitu watu wanastahili kujua ya. Wewe uko hapa juu ya nani? Ni mawe wazi na kuwatch. Ni fans. Na fans wanatakanga by the way kujua kila kitu. Sindio? So the reason wewe uko hapa hivi, una represent fans. Fiti? Yeah. That is. Na hiyo ni kitu watu wanastahili kuelewa. Mundi ya nimesikia uko na swali ya kuniuliza. Si niulize before uondoke. Mundi uko na swali. Ariane Dashian ako aje manzee na nani? Na Goddy Hunch. Ariane. Najua aliachana. Ariane, maybe utuambie. Ako na boy wake. Yeah. Kafuri. Yeah.
Sasa Goddy ni Goddy kuna chana bro. Ofuri, unje rumors zinasema fans wanasema Goddy kuna manzi yake. Wanasema wanarudiana very soon. Mimi nikisoma comment pale wanasema wanarudiana very soon. Mimi nikiangalia labda utuambie wewe unafikiriaje kuhusu hiyo. Hata mimi niende pale nyuma kwa kurudiana ndio uko. Ni ngumu kidogo. Cause ukiangalia msichana hadi sasa ana face depression kiasi. Ala. So hadi sasa mimi naweza muadvise afai kuingilia mapenzi. Unaona? So wewe unaona sana sana shida yake ni mapenzi yani. Mapenzi ndio ameshika mapenzi hadi like, mimi naweza sema aku take time kutafuta kijana anampenda. Mhm. Yali kimbilia mbio kusettle. Unaona? So hapo ndio alikosea. Unaona mwenye alisettle naye akuwa anampenda, alimtumia. Then venye alipata kitu anataka jamaka. Kaina. So mimi naweza advise yo mchana juu sahii atateseka sana, unaona? Plus sahii hakuna mtu anataka kumsaidia kusema kweli. Sasa utapata tu blogger na mtext juu, "Oh, kuja kuja nikusaidie." Lakini huyo blogger amsaidii, msaidie tusione. Acha Mungu akubless. Yeah. But mwenye anamsaidia bado anamfanyia interview. Haifai hivyo. Kama kuna mtu amejitolea kweli anataka kumsaidia, aenda msaidie tu behind the scene, unaona? Asitupostie sisi. But kila mtu mwenye anataka kumsaidia hata wewe zaidi kikwambia tuende ukamsaidie, utaenda na interview, mbona? So mimi naweza kumwambia tu take time before achague mtu mwenye anataka kumsaidia. Unaona? Plus atafute watu wenye wanaweza muongelesha, watu wakubwa kiasi. Kama hivyo si lazima wakuwe wazazi hadi relatives. Waongee na yeye. Kuna kitu umesema pale, nimesikia umesema mambo ya Kafuri alikuwa anamtumia. Na hiyo si wewe umesema peke yako. Juu hata Ariane pia kwa video alisema hivyo. Na uka confirm. Juu ili confirm hiyo na alitupostia ama wewe kwa kwa mtandao? Ilikuwa bro. Unajua walipost chats zao zote hapo. Na hiyo ni kitu mbaya alifanya. Hadi wewe kwa hii maisha ukiwahi kuja kukosana na mtu, usiwahi post vitu kama hizo mazee. Una post juu ya views ama? Hapana. Ama uingie kwa soko, unajua. Kama alivyo niliambia utakula views. Unajua social media mtu wangu haisahau. So zile hizo videos ziko hapo. Watu wengi wamezi download. Unaona? Yeah, by the way. Hizo vitu zitaishi kuwa hapo miaka yote. Kuna ile siku tu atakuja apate tu ka job mahali. Mtu anatupigia simu hapo, acha niweke nini. Au ni sawa. Apate tu ka job mahali, hiyo video itakuja tena i trend from nowhere. So mimi naweza sema alifanya kitu mbaya, but kukosea si kukosa. Kurudia makosa ndio kukosa. Sawa sawa, noma kabisa. Hebu bonga na Ariane kwanza. Bonga na yeye na hii kamera tu. Mwambie nini? Kitu tu. Mimi naweza mwambia hivi Ariane, mazee usiwahi give up kwa hii maisha. Kuna watu wanapitia challenge mingi hadi kukuliko. But unafaa tu ujue venye unafaa ucontrol hii challenge. Ni challenge imekuja na inaweza isha. Ni kama furaha inakuja, inapotea. Mwana, siku zote huwezi kuwa juu. Kuna time unashuka na unapanda. So mimi naweza sema achague tu wise. Sasa hii ako na friends wengi, juu ako na views. But achague ni friend mgani anataka. Na ataishi tu poa. Kabisa kabisa, yani Ariane najua unatuwatch saizi. Ariane Dashian. Najua unatuwatch saizi. So nimecheki pale kwa mtandao nikaona kuna boys fulani anaitwa Lenny. Lenny Masai. Sijui kama umemwona. Huyu boys amesema amemkufia, yani amemkufia tu sana. Sijaona Lenny. Au hujamuona? Lakini wacha nikueleze yako hivi. Amesema tu amemkufia crush. Yule Lenny yule. Ningemuona ningejua. Unajua mimi siwezi amua. Roho ya Ariane ndio inaamua ipende ama isipende. Basi sasa mimi ningemwambia yake mapenzi kando kwanza. Juu wote wanakuja sasa hivi wanataka kumtumia. Wezi so huyu crush ni kaa bado. Bado huyu ni kaa Kafuri part 2. So mimi naweza sema aache mapenzi kwanza kando, atulie. Atulie kwanza, history yote itulie. Ajijenge mwenyewe. Yaani hadi mwili yake irudi poa. Mzee ude msee amekonda bana. Juu ya stress. Stress ni mbaya. So mimi naweza sema ajijenge kwanza, ajifocus. Unajua umesema stress, nikakumbuka video amefanya jana. Ilikuwa jana. Akilia mzee, akisema kuna shida mob sana yani. Unaona? So mimi ningesema tu focus na yeye mwenyewe kwanza. Ajijenge kwanza, ajijue kwanza, ajue anataka nini kwa social media, then ndio arudi. But mapenzi kwanza aiweke kando. Noma. Nakwambia leo niko na mkurugenzi wa mapenzi. Si mkurugenzi wa mapenzi. Ya so kando na hiyo story juu tumeiongelea sana yani hiyo ya Ariane. Sasa tutoke kwa hiyo story. Tuna expect nini kwa channel yako yani?
mimi kwa channel yangu pale mimi nafanya hiyo mapenzi yenye sitaki mwingine afanye. But lazima ujue venye utakontrol hiyo mapenzi. Si eti si pia utakosana. Kukosana ni lazima. Lakini umposti. But si vitu, si kila kitu unafaa uanike. Kuna vitu zingine unakaa tu chini na msupa wako. Mnaongea. Watu wanaweza fika pale wa comment, watu support. Ambia mafanzi wako wafike pale watu support. Lazima. By the way, wasewafagilia TV, wasewamundi ya TV. Make sure tunafika pale. Hiyo channel tunaiweka tu hapa chini. Tufanya ile kitu watu wangu ama vipi? Unapigiwa simu ukiwa live ama? Ama wife anapiga? Ah, si wife. So tukimaliza hii show nimeona pale the Pluto ameweza kunyoa tena yani. So kuna ile design amenyoa tena. So kuna comment pale watu wamekuwa kikomentu sana wanawambia sijui anakaa sahi anakaa tu yani ni kama miaka yake ime reduce kiasi. Ya so bonga na the Pluto kiasi pale. Sasa mimi sina kitu kumwambia. Unajua uamuzi ni wake, akinyoa, akiweka dread, yote ni anaamua. So mimi siwezi ingilia mtu. Uamuzi ni wake mwenyewe. Na bro umeruka. Ah, si kuruka. Mimi sina uamuzi. Unajua ukitaka nimuongeleshe ni kama namwambia eti umenyoa umefanya makosa. Yeah. Eti rudisha dread. Sinyapiwe mbona hataki kuweka dread? Unajua wewe unatembea na watu wa dread weki dread. Unajua kila mtu ni uamuzi wake. Akiamua kunyoa ni yeye, akiamua kuweka dread ni yeye. Mimi siwezi mwambia kitu. Yeye venye anaona ni hivyo. Ni kama wewe nikwambie mbona unapenda kuvaa kofia? Ni dread. Toa kofia. Siwezi toa bro. Unaona? So siwezi kwambia ni wewe uamue uvae ama usivae. Kwa nadhani unasema nitoe kofia, siwezi toa bro. So kila mtu ako na uamuzi wake. Yap. So mshasikia watu wangu. So pale, ebu sema pale FB, TikTok. Kenyan PY. Mwede ni mekuona pale TikTok, unafaya maneno. Kenyan PY zote kila mahali. Kila mahali, hata kwako Kenyan PY. So, wambio si subscribe hapa, wa subscribe hapo kwa Kenyan PY. Kenyan PY. Iyo video tunaipin, hapo. Hapo ondoke wakuje huko. Bro, ni mjanja. Ile danzi ya miondoko ni kama kitu kama hiyo. Yeah, so by the way to make sure pia tumemsupport yani pale kwa channel yake. Juu atakuwa anatuletea mapenzi. So tutakuwa tunaangalia hizo vitu tunaona zikoaje ama aje. Watuambie kama tunakosea, kama tutaweza kufanya mapenzi kwa mass sisi pia. Hiyo imenikumbusha by the way mapenzi wamekuwa wakipata zile negative comments yani. Negative. Bro mimi ni wa UK. Negative. Oh sorry wada. Na leo sijui leo nangoangoa kwa nini leo. Kula samaki bro. Ya so umekuwa ukipata zile makomendi ambazo zinaweza fanya yani zinaokasirisha in short yani. Hizo ni kawaida lazima utapata ama ukose. But wewe una move to on. Najua comments mbaya pia zingine zinakupush. Yeah by the way zinakupush. Juu hata sisi tumekuwa tukizipata. Lakini tunaziruka tu. Mundia, kuna swali unataka kuuliza before. Sina maoni sana. Kwa sasa hana maoni. So to make sure by the way tumesubscribe hizo channel zote na mambo inakuwa fresh kabisa. Kuna kitu kingine tukimaliza show? Sina kitu. Ama unataka kutuma salamu? Sina maoni. Till next time ladies.